Hello, hello, my good people. Welcome again to my channel. And today we are coming live from Gusii Stadium where Shabana FC nafaa kuchesa na MFC. But vile unavyoangalia mvua imenyesha na pale hivyo mwisho kuko na mashabiki ambao wako na furaha. Ni mbuto mbuto. Sijui nimesahau kidogo. Na pale unavyoangalia kuko na wachezaji wa Shabana FC wanafanya mazoezi, wanajiandaa ili waweze kuanza kucheza. Na pale kwa uwanja kumenyesha jamani. Watu unavyoangalia wanaendelea kuchota maji na mandoo at least ndio waweze kuingia pale uwanjani waanze kumenyana na ile timu nyingine iko pale nimesikia inaitwa MFC. So tuko live from Gusii Stadium kwa wale ambao hawakuweza kufika, tutaweza kuwaelekeza ama tutaweza kuwaelezea ni kipi kinachoendelea hapa uwanjani wa Gusii Stadium. Lakini kwa sasa hivi mvua inaendelea kunyesha jamani. Hatujui kama watajeza ama itakuwaje. Mkisini mkisii, niite mimi Cyprian. So wale watazamaji wetu hawajaweza kusubscribe to our channel, tunawaomba angalau muweze kusubscribe hili msiweze kupitwa na habari yeyote kutoka Kisii County na county zote mzima. I'm the only person ambaye nawaletea habari kutoka county zote. Hatupaui, hatuchawi. Lakini pale hivyo ninavyoangalia ni kama kuna mashabiki wa Shabana FC wanaendelea kusherekea hata before nini game ianze. Lakini ni kana kwamba wako na uhakika kwamba Shabana FC itaweza kushinda hii mechi ya leo. So wacha tuangalie hapa uwanja, ama nasikia wale watangazaji wa mpira wanasema uga wa Gusii Stadium. Eh jamani, ni ngumu, lakini wacha tuangalie vile kutakavyokuwa. Kwa sasa hivi nitaendelea kuelekeza kidogo kidogo ndio angalau tuweze kujua ni kipi kinachoendelea. Lakini bado mvua inanyesha. Ni kama hao watu ambao walikuwa wanachota maji kutoka kwa uwanja washachoka, kwa maana bado kuko na drizzle. So ni kama wanachota bado haitoki. So kwa sasa hivi wacha niwaache hapa tuendelee kuzunguka zunguka tukijua ni yapi yanayoendelea hapa uwanjani.